I'm Eskia. Hi guys, how are you? Ni Natasha hapa. Na wasalimia. Najua mko salama, pia mimi niko salama, nina ujasiri. Okay, kuna vitu moja mbili tatu nataka tuzungumzie. It's about madem wenye wako Kenya, wenye wako willing ku travel, wenye wako willing kwenda kufanya kazi diaspora. Kitu ya kwanza, nowadays ni kuzuri juu mnapelekwa training. Ina depend ni country gani unaenda. Okay, kuna wale wamenipata DM, mimi si agent, lakini mimi nakushika mkono cause pia mimi ndio nifike penye nimefika, nilishikwa mkono na binadamu na nikafika hapa. Pia wewe uko hapo nje unaweza tamani kufika penye nimefika. Niko available nikushike mkono hadi wewe one day one time who make your dreams come varied. Yeah, so kitu ya kwanza kuwa tunaangalia ni passport. Huyu demo ako na passport ama hana. Kitu ya pili ni country gani unataka kusafi kwenda, unataka kuishia kufanya job. Kitu ya tatu ni kazi gani unataka kwenda kufanya. Haya, one thing, mademu wenye wako Kenya, wacheni niwaambie, msidanganywe, muambiwe ati huku nje kazi ni za nyumba tu. My friend, usichafuriwe moyo na mtu asiku disappoint. Kazi ni mingi kulingana na experience yako. Sio kila mtu wako huku nje anafanya kazi ya nyumba. Na kazi ya nyumba ni nzuri sana. Hiyo kazi ya nyumba iko na advantage. Hauripi rent, una save. Unaona? Pia kazi ya nje ni kazi nzuri sana. So kazi ya nje ni professional job. Kuna professional job na kuna house help. Sasa hapo inategemea as in we unataka gani. Professional job as mnajua madem huripia commission. House help madem huwa hawaripi. Huwa tunaangalia pale nyuma kabisa. Tunahitaji birth certificate. Sasa naongea na mtu fresh. Huu unahitaji birth certificate yako, ID ya mzazi, wazazi wote wawili. If hauna mzazi mmoja, huwa tunahitaji kama ni amepass, bahati mbaya kuna ile death certificate pia hiyo inatumikanga. Then tuna process passport. Kitu ya pili, lazima ujitume. Kama unakuja job, lazima ujitume. Tamaa huwa tunaacha Kenya. Unaona pale airport penye unapewa gate pass, a board pass, unaachanga tamaa hapo. Huku tulikuja kazi, huku ni kuchapa kazi. Maneno sijui nini, makeup nini, hizo zote tuliachanga Kenya. No wonder unaonanga kwa zingine tumepalala hivi. Juu tunajua after hii kupalala tutarudi Kenya na tutaishi poa. Yeah. Kitu ingine, mademu amekuwa wakiniuliza. Tukifika pare kazini, tutaongea lugha gani? Okay, inategemea. Like me kwenye nilitangulia, nitapeana sample na Bahrain. Bahrain nikienda huko, kitu ya kwanza ni kuambie, usichague country. Unaweza chagua country, useme huwezi enda Saudi Arabia, unataka kwenda ka Dubai. It's well and good. Useme utaki kwenda Dubai, unataka kwenda Kuwait, Bahrain, Lebanon. Lakini wacha nikwambie kitu moja. Hizo countries zote, Arabic countries, wanaongea lugha moja tu, Kiarabu. Unaweza tamani uje Europe, uje France, uende UK, but inategemea. Lakini mimi naongea about Arabic countries. For example, mimi nilikuwa Bahrain. Pale Bahrain nilipata my sponsor hakuwa mwenyeji. Wife alikuwa ametoka Egypt,
mwanaume alikuwa ametoka Kuwait. What if nilisema siwezi enda Kuwait na nimeenda pale nimepata wenye my sponsors si wenyeji. That's why nakwambia hufai kuchagua country yenye unaenda. Unaweza sema huendi Saudi Arabia, unaenda Qatar. Pale Qatar umpate sponsor wako ni Msaudia. Utarudi Kenya juu umepata sponsor wako ni Msaudia. Kama unuko na haja na kazi, hufai kuchagua country yenye unaenda kufanya kazi. As long as opportunity imepatikana, nenda ufanye kazi yako, my sister, na huta regret. Nenda ufanye chenye kimekupeleka pale. Huta regret. So kama wewe umeni DM ukiniulizia mambo na kazi, hivyo ndivyo kunaendanga. Hiyo ndio procedure huwa tunafuata. But I'm not an agent, mi si agent. Mi nakushika mkono cause hata mi ndio nifike hapa, nilishikwa mkono. Kwa nilishikwa mkono na mtu. Mungu alitumia mtu akanivuruta hadi penye nimefika. Na siwezi kuambia ati ukame kwenye niko direct cause maybe itakukost. Na maybe pale kuna opportunity. Tumia hiyo opportunity. Nenda ufanye kazi. Ujue pale unaenda kivyako. Hizi mambo za social media zisikufanye utupe mbao. Hizi mambo mnajiingiza kwa social media, my sister. Kama unaenda kufanya kazi, nenda ufanye kazi. Ukijua umeacha familia yako nyumbani, ukijua umeacha watoto wako nyumbani, na wewe ndiye wanategemea. Hawategemei Natasha ama si familia ya Natasha, Natasha alikupeleka. Hapana, ni wewe tu na familia yako na maisha yako. In fact, ukienda kwa flight, unatumia dokumenti zako, hutumii za Natasha. Before uende kuchanganyikiwa ati umefika, so umepata wifi ni free. Inaitwa wifi ama wifi, mi hata sijui. Nini ni free? Sasa kazi yako ni simu tu. My friend, utatupa mbao. Utatupa mbao. Ujua umeenda pale peke yako, watoto wako wanakutegemea na familia yako inakutegemea. Usifuatilie chenye Natasha anafanya. Natasha anashinda live, utapotea. Hujui Natasha ndio afike live amepitia wapi na wapi. Wengine hatujaanza kutravel juzi. Wengine wametujua tu juzi tu, utoto tu juzi. Hawatujui, hawajui maisha yetu. Hatu, tunajua hizi ma social media, tulianza ku access kitambo. Lakini juu tunajifahamu, tunajua who, like me, I know who I am. I live my own life. Sifuatili mambo ya mtu. Siezi kuambia ati juu umefika Gulf, ama umefika wherever you are, wherever you go, uanze kujibizana na Natasha. Hapana, utaria. Una life yako, una shida zako, nina zangu. Ishi maisha yako na utabenefit kivyako. Tuko pamoja. Nime explain. May God bless you. Na muwe na time poa. Kama una uko willing to travel, inbox me. Nitakushikiria step by step. Bye bye.